kati wako wapi mwenye mwako wapi wapigie makofi wakikuja. Karibuni sana tuna mwaka kidogo. Karibuni sana. Furoni yenu. Ya asanteni sana. Wapigie makofi yangu wafike. Aki ya nani wanapendeza zaidi. Aya, shikilia. Unaona hizi keki zote ni yenu. Tuanzie hapa cha tuwapange. Ndio mwanzo wenu, kila mtu ana space. Hawa space. Jiwe makomanda, si ndio? Makomanda unasimamia hapa. Asante. Umeanza? Ama si hiyo? Shikilia kwanza. Are you ready?
Catholic Church in Nairobi, Kenya.